Vipi hapa shemu? Nimejichoma. Umejichoma? Pole sana shemu. Hem tulia basi, tulia, tulia, tuwa mguu kidogo kidogo. Yaani mguu kidogo kidogo. Tulia basi hiyo, utaumia huko. Hem tulia. Tulia shemu yangu, tulia, tulia. Tulia. Tulia shemu yangu, tulia, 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 tulia. Tulia. Hem subiri ndio. Tulia. Tulia uweke hapa mguu. Kidogo kidogo. Kidogo kidogo. Shemegi. Natakiwa mukenda uwe mwangalifu. Haya. Ni hatari. Pole sana shemegi. Basi ya dadangu, leto kidogo. Nanyo mkubu wako. Tulia lakini, tulia, tulia. Mameni hapo hapo. Mameni hapo hapo. Na mwanamke. Mambo gani wao wanafanyia kushikwa shikwa na wanaume? Eh? Mjomba hebu sikiliza, punguza hasira mjomba. Ni mjomba wako, mjomba punguza hasira. Uliza mimi mjomba wako. Katika pita pita zangu huyo. Pita pita gani? Nimemkuta kakanyaga gae kwenye mguu hapa na kutoka damu. Kwa maana mimi nikachukua maamuzi ya kumsaidia na kumleta kwako hapa. Si ulikuwa umwache tu huko huko. Mimi nimefanya kosa mimi huko. Umefanya kosa ndio. Itakuwaje huyo umsaidie? Huyu ni wa kumsaidia huyu. Binadamu huyu na yeye na ni mke wako. Ndio ni mke wangu lakini ulikuwa umwache hapo hapo uje nitafute mimi. Hamna hamna mjomba hamna. Wewe mwanamke wewe. Sasa nini wewe babu wewe? Huyo ni mwanamke, kwa nini umfanyie hivyo? Sikwambia mimi huyo kama ni mwanamume. Najua ndio. Hebu chukua za kwako mwanangu. Sawa bwana. Eh sepa sepa hivi. Sepa. Una haki. Alafu wewe mwanamke twende huko.
usizingatie mambo yako na chichemea na chichemea nini. Dosari na Nyo na matatizo gani kwenye ndoa yenu? Maana kabla ya ndoa mlikuwa mna mahaba, mapenzi mpaka watu wana, yani mpaka mna, watu wale wana nini? Wanaonea gere. Lakini sasa hivi kila siku gombi. Hamjagombana asubuhi, mtagombana usiku. Mna shida gani? Mdogo wangu. Mimi ambao yani vile ambavyo nimetarajia kwenye ndoa, sivyo ambavyo nimekuta. Kwa nini? Yani huyo shemegi yako hatujawahi kukutana hata siku moja kimwili. Tunaishi kama mtu na dada yake huko ndani. Afu unatakaje usigombane? Subiri kwanza. Mtu na dada yake. Ah, yule mtoto mmempata? Wewe hayo hayakuhusu. Tena nipisha sana ende zangu ndani kama huna kazi za kufanya. Inaya. Unajua kwa sasa ni muda mrefu tangu malize shule. Na isitoshe, unajua na wakati wa Kizanzibari, pindi unapomaliza shule, inalofuatwa ni kuolewa. Hasa hapa nimekuja na kusikiliza. Vipi? Una swala gani juu ya hilo? Kweli kishombe, lakini unajua hapa mtaani pana vijana wengi wananifuatilia. Kina nani hao? Kindo anapenda sana kunifuatilia. Kwani ukindoki hajui kama mimi na wewe tuna mahusiano? Au ndo ukashanza tena ubalehe wake? Usiwaze mimi nitaenda kumfuata. Simogopa la nini? Basi sawa, mimi nimetoka nyumbani sijaaga, acha niende zangu. Poa, wewe ni kwa nyumbani. Kakaangu, naomba kwanza unisamehe kwa yale yalotokea jana. Kwa mume wangu vile ndivyo alivyo. Mzoe wetu. Sawa, nimekuelewa. Lakini yale matatizo mimi si mara kwanza kumetokea kwangu. Hii ni hali ya kawaida kwangu mimi. Lakini mimi wakati ni mwanaume lazima nipige moyo konde. Na ile ni mipango ya Mungu. Mungu akishaandika uweze kupangua. Kweli. Vipi hali ya mguu? Mguu nashukuru alhamdulillah haujambo mpaka sasa hivi. Unaenda vizuri eh? Endelea fresh. Kwa umeenda hospitali? Hospitali nimeenda. Matibabu fresh? Kama kawaida. Haya, basi karibu nyumbani. Hapa ndo nyumbani. Sawa, ina shida. Mimi nimekuja mara moja kukuona. Kwa hiyo na nikitaka nijue hali yako unavyoenda kidonda hicho. Kidonda. Nashukuru Mungu nasema naenda vizuri. Nashukuru Mungu kwa sasa hivi. Basi sawa, asante sana. Haya, basi karibu nyumbani. Haya, asante. Mimi nimekuta hapa nataka nikuambie kuhusu huduma. Maana naona siku hizi nahisi kama nini unani yani sielewi siku hizi. Unanicheleweshea kwa kweli. Kuhusu huduma za mtoto au unaongelea kitu gani? Sasa mwingine nani? Kwani yule mtoto wa nani? Kuhusu huduma usijali, ila nahisi kwamba wewe mwenyewe tu ndo umecherewa kuomba huduma. Sasa wewe mwenyewe ujue. Hamna, najua kwamba ni wajibu wangu, ila muda mwingine kukumbushana, si unajua tena mambo mengi. Lakini na wasiwasi kitu kimoja kuhusiana na mtoto. Kwamba mume wako anajua kwamba mtoto sio wake na hajakuuliza kitu chochote kuhusu mtoto. Umenye bwege tu. Kwani una wasiwasi gani? Wewe tu huduma, nimhudumie mwanao basi. Basawa, usijali. Unajua vipi mpenzi? Naona siku nyingi tu hujanitoa out siku hizi. Au una hela umefilia? Hamna kuswela. Sio kuswela. Muda tu. Ila wewe mwenyewe tunahisi kwamba haujaa tayari sana kutoka bado. Mimi niko tayari tu. Bas poa, usijali, panga muda tu. Kwa tayari utaniambia. Jumamosi. Jumamosi. Okay, sawa. Utaangalia zaidi, ila usijali. Au vipi? Kwa hiyo poa. Baadaye au vipi? Haya poa. Kwa hiyo
Unahitaji kumuoa. Na ndio umetoka huko umekuja kumtambulisha kwangu mimi. Mimi mwanamke sihitaji wewe umuoe ndugu wangu. Kaka mimi naoa. Mimi nakwambia sihitaji huyu umuoe. Kaka mimi huyu naoa. Huyu si mwanamke wa kuoa mdogo wangu huyu. Kaka mimi huyu naoa. Mimi nakwambia huyu sio mwanamke wa kuoa mdogo wangu. Mimi nakwambia lakini hapa naoa kwa sababu nimetokea kumpenda. Ah basi sawa oa. Mimi naoa hapa. Sawa oa. Do I need?